Fahamu asili ya neno machinga. Makala hii inahusu uhusiano wa jina la machinga. Jina langu ni Bonfas Alphonse Mwapwele, ungana nami mwanzo mpaka mwisho. Yamkini unafahamu biashara wanazozifanya watu hawa, lakini usijue asili yao. Hapa ninazungumzia asili ya jina la neno machinga. Unapoanza kuzungumzia neno machinga ama kulitaja neno hili, basi ni lazima uhusishe Bantu katika maelezo yako. Na kama inavyofahamika, neno machinga inafahamika ni jina ambalo limetoholewa kutoka katika kabila la Wamachinga ambao wanapatikana katika wilaya ya Kilwa na Lindi huko mkoani Mtwara. Na watu wengi wamekuwa wakiwaita wafanyabiashara wanaofanya biashara kando kando ya barabara kuwa ni machinga. Je, unafahamu kweli wowote asilia yao kuitwa machinga kwa wafanyabiashara hawa? Upo tani unaofanana na ukweli. Hapo zamani palikuwa na wageni waliotoka nje la bara la Afrika na kutua mpaka katika mji wa Mzinzima, ambapo mji huo ulikuwa kifahamika sehemu kubwa ya soko, watu wakijifanyia biashara zao za manunuzi. Na ndipo wageni hao walipofika maeneo hayo, waliona watu wakifanya biashara zao kando kando ya barabara na kujikuta kuzungumza kwa lugha ya kikwao, yani kizungu, na kusema this is marching guys, wakiwa na maana ya kwamba hawa watu watembezi. Na ndipo watu wa kando kando wa eneo hilo walipoweza kusikia neno hilo, walishindwa kutohoa na kujikuta wanashindwa kulitamka kwa lugha hiyo waliokuwa kuzungumza hao wageni. Wakajikuta wanazungumza na kuropoka kuanza kutaja kusema machinga. Na mpaka hivi leo maeneo mengi ama watu wengi wanajua historia hii ni ya kweli. La hasha, kuna siri ndani yake. Lakini katika upande mwingine, kwa wataalamu wa lugha ya Kiswahili wanaweza kutusaidia kinaga ubaga kufahamu kwa ufafanuzi wa tafsiri ya neno machinga kupitia kamusi huru. Kipindi cha karne ya 20 hadi karne ya 21, watu hawa walizidi kupata umaarufu katika miji mbalimbali kwenye nchi ya Tanzania. Ni mara baada tu ya kupewa ruhusa ya kuendelea kufanya shughuli zao katika maeneo tofauti tofauti. Kwa kutambua hiyo, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatambua mchango mkubwa sana kwa watu hawa, na ndipo imejaribu kutengeneza baadhi ya taasisi ambazo zitaweza kuwasaidia kuinua kiuchumi watu hawa. Na kama unavyozingatia, katika jiji la Dar es Salaam ni moja kati ya eneo ambalo linafanya vizuri kwa wafanyabiashara hawa wadogo wadogo. Na ukipitia katika takwimu zinazoonesha, unaweza ukaona pia ukawa shuhuda kwa hili. Wafanyabiashara hawa wamekuwa na mchango mkubwa katika kuongeza pato la uchumi wa Tanzania. Kwani wafanyabiashara hawa wamesababisha bidhaa kutufata miguuni, ikiwa na maana ya kuwa hali yao ya utembezi inapelekea kukuza uchumi wa Tanzania katika ununuzi na uzaji wa bidhaa. Serikali hakuishia hapo. Kupitia awamu zote toka kwa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hapa ninamzungumzia hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye alionyesha mfano wa kuigwa kwa kuwapa nafasi wafanyabiashara wadogo wadogo toka enzi za ukoloni. Na mpaka hivi sasa tunapozungumza, katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia kwa awamu ya sita chini ya rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambapo watu hawa wamejaribu kutengenezwa mazingira yaliokuwa salama na bora kwa kufanya kazi na kuendelea kuongeza kipato kwa uchumi katika nchi yetu. Na hivi sasa tunapozungumzia, katika nchi ya Tanzania pamekuwa na vuguvugu inayoendelea katika wafanyabiashara wadogo hawa, kwa wengi wao wakiamini kama wanaonewa, na wengi wao wakiunga mkono maamuzi ya serikali yaliyochukuliwa mara baada tu ya taarifa kutolewa kwa watu hawa waliokaa karibu kabisa na service load pamoja na parking kuhamisha biashara zao na kwenda kwenye maeneo ambayo husika elekezi yaliyotolewa na serikali. Mbinu hii imefanyika ni mara baada tu ya kugundua na kuwatengenezea mazingira bora ya ufanisi wa kazi kwa wafanyabiashara hawa wadogo wadogo. Na yamkini umekuwa shuhuda unaisikiliza makala hii, aidha umekuwa mnunuzi ama umekuwa wewe ni mfanyabiashara mdogo mdogo. Kutokana na kazi hizi wanazozifanya watu hawa, wamekuwa wakisahaulika kama moja ya kundi ya watu wanaoisaidia nchi hii. La hasha, serikali inatambua mchango wao, na ndio maana inajaribu kuweka mipango mbalimbali mikakati ili kuweza kuwainua na kuwajenga kiuchumi.
Ndipo hivi leo unapozungumzia moja kati ya eneo inayosifika ambalo lilishowahi kutolewa na serikali ni pamoja na Machinga Complex jijini Dar es Salaam. Na maneno ya wahenga yanaendelea kuishi kwa kusema ya kwamba kila jambo na wakati wake, vigezo na masharti kuzingatiwa. Kila mtu anapaswa kufanya jambo kulingana na katiba inavyosema. Hivyo basi, kutokana na matakwa ya kisheria, basi sheria inapaswa ifuatwe mkondo wake. Na vile vile maneno hayo yanazidi kuishi, mchumia jangwa kulia kivulini. Na ndiyo maisha ya hivi sasa ya wamachinga wanaoishi. Unaweza kumdharau akiwa katika maeneo yake ya kazi, lakini ni mtu ambaye mwenye mchango mkubwa katika nchi yetu. Hivi leo unapozungumzia wafanyabiashara wakubwa duniani, wanafanya biashara zao na zinaenda zinatoka ni kwa sababu ya watu hawa. Bidhaa ambazo ilipaswa imfikie mtu mmoja kwa kukosa kuchukua kwa ujumla, basi yeye ufanya biashara kuwa rahisi, kwa kuwa middle business, kuwa mtu wa kati. Na hii ndiyo asili ya neno lao hawa watu. Yamkini umeweza kufahamu biashara wanazoifanya watu tofauti tofauti. Unaweza kukutana na mtu anafanya biashara kando kando ya barabara, lakini asiwe mtu mwenye asili ya kutoka Lindi ama Mtwara kama inavyofahamika kwa asili ya jina la Neno Machinga. Watu wengi wametumia fursa, wametumia eneo kama sehemu ya kimvuli. No future without culture. Hakuna matarajio ama matumaini bila asili. Asili yako ndiyo itakujenga. Na ndipo tunapodiriki kusema binadamu ama Mwafrika bila asili ni sawasawa na mtumwa kwa mwenye nao. Jina langu ni Bonfas Alfonso Mwakwele, nilikuwa nikukuletea makala hii. Usikose kusubscribe, comment na kushare channel YouTube Midundo Online Media. Vile vile usisahau kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook, Instagram pamoja na Twitter kama Midundo_Radio.